That's saturation. Saturation is okay.逆の方向で。Lakini weta ni mzuri 26. No, 26 is okay. Inazaisha sangapi? Hata ya leo, inazema inaisha jioni mpaka through Wednesday asubuhi. So coach, tunaweza panga ya mzuri. Yes. Tunaweza main stadium na... It is good to go to the main stadium. Hata kama waende wachezaji, 26. Yeah. Kwa sababu kama inanyesha, tunaingia gari. Yes, we'll get a good. Yes, we'll get a good.